actually, anaweza kuwa kuna hiyo mwili yake ya kipekee nini, but anakanga mtu wa roho safi sana. Sasa kidogo hii. Usiogopa kutip mtu. Wanajua niko na nani hawa? Wanajua ATM yangu sahi. Hawajui. Wewe! Mnakawia sana. Mnakawia. He? Kwenye hawataki pesa? Mtaki pesa. Kimbiza. Kai, kwani umeleta moja? Kwa mileta. Pesa kidogo, zile siku ningetoka kunyang'a hapa. Tunakula magideri. Babe, kula vizuri. Lazima, lazima. Acha ni mkono. Mkono mpigie. Inaitwa black card. Black card. Hi. Hey babe, acha na skadi. Toa, toa mam. Hii type hii nywele yako. Niaje? Hi. Aki, it's been a while. Aki, you love making me laugh, but niko sad kiasi. Nini li happen? My uncle, ako hosi. Ah, pole. Hey, so, nilikuwa naitaji 2500. Okay, wacha nione kitu ndafanya. Oi, uncle, usikufe. It's my cousin. Eh, wacha nikutumie kakitu, nakutumia. 2-5 ama 5. Siko sawa hiyo? Okay. Uncle, umetulia na shida. Usiwahi ogopa ukiona mimi. Okay, thanks. Pole. Anatuma. Just like that. Anatuma! Kula, babe. Gang, niongezeni nyama. So babe, sema kitu yote yenye unataka. We, twende basi Naivasha. Twende. Tutachapi gari? Mimi najua mchali fulani anaitwa Sami. Anaweza tuhaya gari na hiyo place ya 3 days. Twende huko 3 days. So tunaweza kuwatesa Picha za Instagram babe tutachapi. Aki tunafaa kukaa ni kama tuna live large. Mwaka mzima tumeshinda kwa nyumba. What is that? Fanya hivi mwitishe, useme huyu uncle yako sasa huyu amepass. Na unahitaji over 150k. Na hata ile pesa yenye amekutumia, hata ujakule, ujafanya imebidi utembe, ndio ufike huko. Unaona? Ndio. Sasa unalia. Tumpige sahi. Ama tutoke nje watu watatushanga. Sawa, tumalize. Tutampigia, tumwambie anko yako, plus... Matanga. Plus... Anaenda kuzikwa wapi, babe? Ako hospitali Nairobi, lakini anaenda kuzikwa Rift Valley. LD na huko ndani. So iketa ama ndio sijui wapi. Huko kwenye have you tafuta kwa Google Map? LD. Andika the inner skirts of LD. At inner what? Ngoja. Alafu tuseme tunafaa pia ku transport familia. Familia? Plus kuna tena unamcall. Na babe bagi yako iko wapi? Guys, niliacha mse wa nduthi. Sikuwa na do. Nikamwambia nishikie hapa. Akachukua sasa ameiweka kama nini? Hiyo sasa ni zinaitangwaje? Mimi hata sijui. Ile ya kushikilia. Hiyo. Ni kama Tuingia hapa. So. Ati. Hai.
Hey, pole, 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 pole. Tunapa kulipa bili ya 100k. Zitoto wapi 500k, 250k, 250k. 250k. Nikakuta kenya hapo mwanda mkalili ya uko inje. Ayayayayayaya. Hey. Hey, ni sad, ni sad. Babe, ati unasemaje? Abuambia uyo akunywe dawa. Eh, bado niko kwa hospitali, si unasikia? Wa 122 atoke kabisa. Eh, huyo huko nyuma. Niko kwa hospitali. Eh, acha nione vile ndakusaidia. Siwezi acha umie. Unajua hizi vitu upata anyone. Na na understand. Okay, let me see what to do. Acha niangalie. Let me see. Sawa, nakutumia pin ni kwambie malitopatana. Nikupatie tu cash. Juu sasa unajua sasa wacha nakutumia pin tuone malitakutana. Sawa, acha nikuje. Acha nikuje babe, nitumie pin. Acha nikuje. Kaniende, anipatie cash, cash. Cash money. Cash, cash. Hello, babe. Nishafika. Sawa, nakungojea. Hey, pole. Pole, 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 pole. Pole, sorry. Niko na shughulikia kitu kwanza. Ngoja, mimi nda kushughulikia. Sutulie. Sawa. Okay, I can't do that much, but unajua at least ndasaidia mahali. Usilie. Ona vile unakaa vibaya ukilia. Hebu smile. Fanya hivi. Nipatie like 2 minutes. Acha nionge na mtu pale. Na kusort, na kusort. Sawa. Siwezi kubali unie. Sawa. Yeah, siwezi kubali unie. Sawa. Acha 2 minutes, sawa. Yeah, mkubwa. Kuna msiba tuko nayo. Kuna demu amepoteza relative. Na ni demu yangu manze. So unajua nataka kuona vile wanaweza shughulikiwa. So niko nataka kumbaia sanduku. Karibu sanduku. So nataka nikupatie do. Wewe umpatie sanduku. You ready tushabonga naye ni msiba. So yes, kuna gari. Gari iko. So hiyo gari upate gari na sanduku, yeye ndiye atakwambia mali zitaenda. Ndio wakipanga hizo shughuli wakoshua wamemaliza na hiyo story. Sawa, hiyo msiba. Alikuwa vile kulingana ile description ameniambia. Nadhani iko sawa hiyo. Hii ni do ngapi? Hii ni 65,000. 65? Yeah. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Waja kwanza. Sawa, wacha ni mlete. Sawa, siko fiti. Andika risiti. Sawa. Babe. Babe, buku kuja kidogo. Buku kiasi. Come. Yeah. Nauliza. Pole manze. Unajua, msiba zupata kila mtu. So, nishabonga na umse. Nimekubaya sanduku hapa. Hii at least unajua ni pisha cut costs. Karibu hii ni 65,000. So unaona kwa hiyo doyote ya matanga, 65 hakuna sahi. Na nimelipia transport. So unacheki kitu hiko, wewe bonga na wasewenyu, kuambia sanduku hiko, transport hiko. Wewe nani? Si utamutolea hiyo? Sawa. Atakutolea. Alafu kuna dinga already, si ndio? Pole, pole, sijali, sijali, sijali. Itakuwa sawa. Fanya hivi. Tulia nikisho. Na hako na uzuni, wacha kidogo tupate hapo nje. Tulia. Tulia, unajua, hizi vitu happen. Tulia, zuu happen. Relax. Tulia. Sunba tunaona site kwa sawa. Say at least, tusha sort vitu zingine. We nani? Mtole hiyo sanduku waende nayo. Unajua sasa saa msiba mnafanya kazi haraka. Msichana ako na msiba na nyinyi mnazubazuba. Bana, wacha kusaidia nini? Sasa uko na doya cab? Fanya hivi, ni doya cab, shika. So utachukua cab, wacha mimi nikimbie mahali. Ambia asema ndio atapeleka sanduku, uko sawa. So no, at least nimekusaidia. Tulia. Sawa.
nimefanya makosa. Acha nipe ado. Ufalame nileta pevi, amenibaya sanduku, nifanye. Halo, nifanye. Unajua mali tunaweza uza hii sanduku tunasikia ni 65k. Tunafaa kuiuza babe, ama unajua mtu tunaweza exchange. Tumpeleke sanduku atupe boti ya at least atupatie mzinga ama twende. Tupatie ni sanduku atupatie manguo juu babe, sasa mimi nitapeleka wapi sanduku? Na amelipia transport.